Naenda kukupa njia 3 za haraka za jinsi ya kujenga uhusiano wa karibu na Mungu. How to grow a relationship with God. How to grow a relationship with the Holy Spirit. Ya kwanza, fanya maombi njia yako ya maisha. Ukiwa una stress, Mungu na stress, naomba nisaidie. Ukiwa na madeni, Mungu na madeni, naomba nisaidie. Mungu najisikia hivi, naomba nisaidie. Mungu na mawazo, naomba nisaidie. Maisha yako, kila wazo lako liwe ombi. Hivyo ndio unavyojenga ukaribu na Mungu, kwa sababu anaona okay, mwanangu ananitegemea. Mungu hajatuleta duniani tujitegemee. Yuko kwa ajili yetu. Kwa anavyoona kwamba kila kitu au kwa kila jambo unarudi kwake, ndivyo naye anavyokusogelea, kwa sababu anasema ukinisogelea na mimi nitakusogelea, ukinitafuta kwa bidii utaniona. Unamtafuta kila siku, kila dakika, kila siku, kila dakika. Mungu na struggle na hiki, naomba nisaidie. Mungu sijui kusudi langu, naomba nisaidie. Mungu napitia, naomba nisaidie. Kila wazo, kila kitu. Ya pili, toba. Nataka niongee na wewe ambaye ulikuwa na mahusiano na Mungu, lakini ikafika point ukarudi nyuma. Ikafika point ukarudi kwenye njia zako za zamani. Ikafika point ukaacha kumtafuta Mungu. Anza upya na Mungu kwa toba. Na nikisema toba ninamaanisha deep repentance and confession. Tubu, Mungu nisamehe nimefanya hiki. Sema kila kitu, Mungu nisamehe nimefanya hiki, nisamehe nikafanya hiki, nisamehe nikafanya hivi. Kama hujui uanzie wapi, gusa link kwenye bio na mwongozo wa maombi wa mfungo wa siku 3 wa kufunga. Unaitwa anza upya na Mungu. Kama uko ndani ya Tanzania, kuna emoji ya ramani ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, unaweza ukipata kuna emoji ya duara. Pata huo mwongozo wa kufunga na kuomba. Jifunze jinsi ya kujenga ukaribu na Mungu. Anza upya na Mungu kwa toba. Ya 3, si mnafiki. Mungu hapendi mtu mnafiki. Kama unaomba kama unatoa sadaka ili unajua nikitoa sadaka Mungu ataniongezea, nenda mbele za Mungu, ambie Mungu, natoa sadaka kwa sababu nataka hiki kutoka kwako. Sijui namna nyingine, natamani kukujua. Si Mungu na mawazo ya Mungu, mbona namwaza, mbona nikimwona mwanamume namtamani, mbona nikimwona mwanamke namtamani. Mungu una struggle na pornography, Mungu una struggle na masturbation, Mungu unahangaika na hiki, nahangaika na hiki. Usio mnafiki mbele za Mungu. Mungu, mbona nakuomba sana unipi. Mungu, mimi unanikera. Mungu, mimi unaniumiza. Wewe ni baba, mbona hivi unipi? Kuna muda mndani nagombanaga kabisa na Mungu. Like Mungu, mimi na wewe tuna agano, kwa nini hivi vitu vinatokea? Mimi na wewe tuna agano. Tumekubaliana nitafanya kazi yako nitapata hiki. Nitafanya kazi yako hivi na hivi vitakuwa hivi. Kwa nini nafanya kazi yako lakini hivi na hivi haviendi hivi? What is the problem? Kuwa real na Mungu. Mungu anapenda mtu ambaye ni mkweli. Mtu ambaye sio mnafiki. Kama una hasira na vitu, nenda mbele za Mungu, mwaga hiyo hasira kwake. Mungu haogopi hisia zako. Ndio amekupa. Haogopi hisia zako. Mtishi Mungu. Usimvunjie tu heshima, lakini umtishi. My hair looks good, eh? Nipendeza nywele zangu. Ndio hizo 3. Recap. Nimesema nini? Fanya maombi maisha yako, kila hofu, kila anxiety, kila wasiwasi. Hivyo ndivyo unavyojenga ukaribu na Mungu. Ukiwa na mtu ambaye kila mtu anamtegemea, kila mtu unaongea naye. Hata ndio urafiki unavyokuwa. Una rafiki ambaye unaongea naye tu mara moja kwa siku, asubuhi tu na usiku, kila saa. All the time ongea naye kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, anakusikia. Ya pili nikasema toba, nikasema anza upya na Mungu. Kuna mwongozo wa maombi, gusa link kwenye bio, inaitwa anza upya na Mungu. Ni mfungo wa siku 3. Kufunga kunaleta rehema, kufunga kunaleta kibali, kufunga na kuomba toba kunaleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu unavyoomba toba unamkaribisha Mungu kwenye maisha yako. Na hamna kibaya au kichafu kinakaa Mungu akiwa hapo. Okay. Siku njema. Nilitaka kusahau, kama pia unataka kujenga uhusiano zaidi au kumjua Roho Mtakatifu zaidi, nimeandika kitabu kinaitwa Tembea katika Nguvu. Unaweza kukipata kwa kugusa link kwenye bio. Kuna link 2, nimeandika vitabu na ramani ya Tanzania na vitabu worldwide. Kama uko nje ya Tanzania utakipata kwa link hiyo. Kuna ya Tanzania utakipata bei ni 11,000 soft copy, hard copy 17 tu. Ambao mko nje ya Tanzania hamwezi kupata hard copy, mtapata. Nilipokuwa nasema ambao mko nje ya Tanzania hamwezi kupata hard copy. Ndani ya Tanzania utapata hard copy, utaitoa popote ulipo. Tamani kumjua Mungu, tamani kujenga uhusiano na Roho Mtakatifu, kinaitwa Tembea katika Nguvu. Okay, good.